www.mwakatwila.org. Tuko Ubaruku na siku hii ni siku yetu ya tatu, na tunaanza seminar mahali hapa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametukusanya mahali hapa chini ya dari na nyumba hii, na tunakuja kujifunza neno la Mungu takatifu. Kwa hiyo chukua nafasi yoyote ambaye ananifuatilia saizi, kamata Biblia yako na daftari lako mahali ulipo pia, ili upate kujifunza neno la Mungu kutokea hapa Ubaruku, au wengine wamezoea kuita Mbalali. Na ninamshukuru sana Mungu ambaye ametubariki na ametupa nafasi hii ya kwamba siku ya leo tujifunze tena neno lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaleta neno la Mungu, ninataka nikuambie, inawezekana hata wewe unataka kuwapa taarifa watu wengine, ndugu zako, ili wapate kupokea masomo haya kwa njia ya Facebook. Unaweza ukawaambia waingie kwenye anwani hii www.mwakatwila.org, www.mwakatwila.org. watakuta alama pale ya Facebook, ukilike tayari unakuwa umejiunganisha, unaweza kutupata live mahali popote duniani. Pia unaweza kaingia kwenye YouTube, unaweza ukaandika Mwakatwila au andika huduma soma neno la Mungu, utakuta masomo mbalimbali tumeyaweka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia wewe unanifuatilia katika njia ya redio, tuna somo zuri na hiki ni kipindi chetu cha tatu, na tunasoma kichwa cha somo andika ni maombi yenye majibu eneo la jifunze kulifanya eneo unaloishi kuwa lango la mbinguni, ili ufanikiwe katika kupokea majibu ya maombi yako na mafanikio yako mbalimbali. Kichwa cha somo ni kirefu kidogo, waje nirudie tena. Maombi yenye majibu eneo la jifunze kulifanya eneo unaloishi kuwa lango la mbinguni, ili ufanikiwe katika kupokea majibu ya maombi yako na mafanikio yako mbalimbali. Na hiki ni kipindi cha tatu. Sikilizeni. Jana tulisogea mbele kidogo tukijifunza juu ya mambo ambayo yanazungumzia habari ya eneo. Nilikuonyesha jana juu ya namna ambavyo eneo unaweza ukalifanya kuwa lango la mbinguni kabisa, na likawa ni sehemu ya kupitisha mfumo wa mafanikio yako ya majibu ya maombi yako, na hata mfumo wa maombi wa mafanikio yako mbalimbali. Sitaki kurudi sana kule nyuma, lakini ngoja nisogee mbele kidogo leo. Jana nilikuonyesha mambo mengi kidogo, na leo nataka niingie ndani kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya masomo ni magumu kidogo kuyafundisha, kwa sababu watu wengi hawajazoea. Ninapozungumzia habari za eneo, watu wengi sana kujua kwamba eneo linaweza likawa ni sehemu ya mafanikio yake ni wachache wanaojua. Nilikuonyesha jana kwamba eneo kama eneo ni liko hai, kwa mfano nchi na mbingu, nikakuonyesha kabisa kwamba viko hai. Kama unafikiri nakutania, siku moja Yesu alikuwa anazungumza jambo zito kidogo ambalo Wakristo wengi hawaelewi. Wakati anaingia Yerusalemu, Biblia inanifundisha inasema wale ndugu ambao ni wakuu wa dini walijaribu kumzuia Bwana asiimbiwe, asisifiwe na watu. Maandiko matakatifu yananifundisha wakati wanamwambia wazuie hao watu, Yesu aliwaambia neno la ajabu sana. Akasema kama hawa watu hawataweza kumsifu na kumwimbia, akasema basi haya mambo yanaweza kwenda. Unajua Wakristo wengi wanafikiri wazi kabisa kwamba mawe kama mawe ni kitu ambacho kiko bubu, hakiwezi kusema, hakiwezi kufanya nini. Lakini katika ulimwengu wa roho, Yesu anatufundisha kabisa kwamba ni kitu kiko hai, kina uwezo hata kusema. Unaposoma Biblia unaona vitu vya ajabu sana. Maandiko yananifundisha wazi kabisa, anasema mbingu zimsifu Bwana, nchi imsifu Bwana. Unapozungumza nchi maana yake imebeba mawe na miti na mambo mbalimbali, ni msifu Bwana. Tatizo liko kwetu, ufahamu wetu ni mdogo wa kufikiria kwamba hivi vitu ambavyo tulipewa sisi tuvimiliki na tuvitawale, tunafikiri kama ni vitu vilivyokufa. Sio vitu vilivyokufa, ni vitu viko hai kabisa. Amen. Sasa jana nilikuonyesha mambo mengi sana kwamba nchi ina uhai, ina uwezo wa kusikia, na nikakuonyesha kabisa kwamba unao uwezo kabisa kwa kuifanya hilo eneo
kama unataka sasa kuanza kulifanya eneo kuwa lango la mbinguni na lianze kupitisha mafanikio yako, nikakuonyesha vitu vichache. Cha kwanza nikakuonyesha kabisa kwamba lazima ujue kwamba eneo lina uhai. Cha pili nikakufundisha wazi kabisa kwamba jifunze kulitakasa eneo, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ni mtakatifu sana. Na nikakuonyesha baadhi ya mifano hai kabisa kwamba vitu vinaweza vikatakasika, na moja ya kitu ni nchi. Ninaposema hivyo ni ngumu kunielewa. Kwanza nikupe mfano mwingine tena. Angalia kitabu cha Mathayo mtakatifu, sura ile ya 11 mstari wa 20 na 24. Kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 11 mstari wa 20 na 24. Biblia inafundisha nchi au miji au eneo linaweza likasikia, linaweza likatakasika, linaweza likakemewa, linaweza likamlishwa, linaweza kabisa eneo. Angalia kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 11 mstari wa 20 na ule mstari wa 24. Biblia inafundisha inasema, ndipo akaanza kuikemea miji ile ambapo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Sikiliza, kwa sababu haikutubu. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambapo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Hapa Yesu azungumzi na watu, inua kichwa. Anazungumza na miji. Tena sio mmoja, anasema miji maana yake iko mingi. Huko mbele anaendelea anasema, "Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaum, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza ilifanyika kwako ingefanyika katika Sodoma, ungalikuwako mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe." Hapa Yesu anazungumza kabisa na miji. Azungumzi tu na watu, nisikilize, anazungumza na miji. Kwa sababu Biblia unafahamu kabisa, hata anapozungumzia habari ya Sodoma na Gomora, Mungu alipewa taarifa na ile miji kwamba kuna dhambi zinafanyika kwenye ile miji. Kwa sababu Biblia unafahamu, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Biblia inafundisha, inasema wazi kabisa, wakati Ibrahimu ameketi, maandiko yanafundisha Ibrahimu alikuwa ameketi nje ya nyumba yake, ghafla akaona watu watatu wanapita, akawakaribisha nyumbani, kumbe ni Bwana. Katika mazungumzo kati ya Ibrahimu na Mungu, Biblia inafundisha inasema Mungu alimwambia Ibrahimu, alisema, "Nimesikia kilio cha Sodoma na Gomora. Nami nimeshuka ili niende nikaona eneo hicho kilio ni kweli." Maana yake Mungu alisikia ile miji, kwa lugha nzuri ardhi ile, eneo lile, likimpelekea Mungu mashtaka juu ya watu wanaoishi kule. Na hapa Yesu anapozungumza juu ya habari ya hii miji anaikemea, Biblia inasema aliikemea ile miji kwa sababu haikutubu. Maandiko hayajakosea kama watu wengi wanavyoweza kufikiri imekosea. Hayajakosea. Miji ina uwezo kabisa wa kutubu na ikatakasika. Itategemea watu walioko mle ndani wameamuru nini kwenye hiyo miji. Bwana Yesu asifiwe. Sioni Bwana Yesu asifiwe. Jana nikakuonyesha kabisa kwamba unao uwezo wa kufanya eneo kuwa takatifu, kwa sababu Biblia inafundisha wazi kabisa kwamba vitu vinaweza vikawa vitakatifu, na hata nchi inaweza kuwa takatifu. Nchi kama nchi inaweza kuwa takatifu. Nitakupa mfano. Unaposoma Biblia unaona nchi ile ya Israeli ambayo Mungu alikuwa amewateua wana wa Israeli waingie, Mungu anasema ile nchi ni takatifu. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 16 na 17 anasema, "Hofu na woga umewaangukia, kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua. Utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, e Bwana, ili upakae pale patakatifu ulipopaweka imana,
Bwana mikono yako. Angalia. Kumbe mahali ambapo Mungu alitaka hawa watoto wake wakae. Biblia inasema mahali patakatifu. Nachotaka ni kuonyeshe na niweke ndani yako sana uelewe kwamba ala, kumbe mahali panaweza pakawa patakatifu. Mahali sio wewe tu. Unajua watu wengi wanajua tu watu ndio watakatifu. Kumbe hata mahali fulani panaweza pakawa patakatifu. Kabisa. Kwa sababu hata Biblia inaonyesha Mungu mwenyewe anakaa mahali patakatifu. Ukisoma kitabu kile cha Isaya sura 57 mstari wa 15 unasema hivi, Isaya sura ile ya 57 mstari wa 15 anasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele ambaye jina lake ni takatifu anasema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotoa. Nchi aliyowapa Mungu wana wa Israeli, Biblia inasema ilikuwa takatifu. Na Mungu ananifundisha hapa kwamba anakaa mahali palipo patakatifu na walio watakatifu, watu waliotubu. Okay, twende pole pole. Kumbe tunapozungumza habari ya takatifu manake safi. Na ili leo hii tufanye kitu safi manake lazima tukitakase. Na tunapotakasa tunafanya nini? Tunatenganisha. Tunatenganisha nini? Uchafu na kitu. Naelewa? Ngoja niwape mfano. Fikiria huko nyumbani unaosha sahani zako. Unachofanya unafanya kazi gani? Ukiwa unaosha sahani nyumbani kwako unachokifanya ni kutenganisha uchafu na sahani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema nifanyie fulani kuwa mtakatifu manake anataka umtenge. Umtenge kwa ajili ya kazi fulani. Tunaposema kitakatifu manake kilichotengwa, kilichotakasika, kilichooshwa, kilichowekwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa sikiliza. Hata eneo pia linaweza likafanywa hivyo hivyo. Eneo. Kwa nini Wakristo wengi hatusogei? Kwa sababu kama Mungu anakaa mahali patakatifu, jizungumzie miili ambayo ni hekalu la Roho. Nazungumzia mahali. Kwa sababu watu wengi tunaposikia habari za ufalme wa Mungu ujengwe, wengi tunafikiri unajengwa tu moyoni mwetu. Unisikilize kwa makini leo. Mungu anataka atawale kila eneo. Na ni haki yake. Anataka atawale nchi, anataka atawale mbingu, anataka atawale mtu. Tunaposema ufalme maana yake eneo linalomilikiwa na mfalme. Ili yule mfalme afike kwenye ile eneo na amiliki ile eneo, lazima lile eneo liendane sawa sawa na sifa za huyo mfalme. Ana sifa gani? Mfalme wa kwetu sisi ambaye ni Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anakaa mahali patakatifu. Okay, sisi tunajua tu anakaa ndani yetu. Lakini mimi nataka tutanue wigo tena wa ufahamu wetu. Kwamba Mungu anao uwezo wa kuwepo mahali fulani. Na ili awepo mahali pale panahitaji usafi. Panahitaji lazima patakaswe. Mnaelewa kanisa? Sioni, mnaelewa kanisa? Kwa nini kuna wakati fulani kuna maeneo ukienda unaona kama network ya mbinguni inakamata haraka? Nenda kamuulize Mungu sababu ya nini. Utakuta eneo lile ni takatifu. Kama Mungu alivyomwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Musa ametembea mahali kote kule hajaona kijiti kikiwaka. Amefika mahali fulani anaona kile kijiti kinawaka. Kinateketea kwa moto. Anasema ngoja niende nikaangalie. Anaenda anasikia sauti ya Bwana inamwambia, wewe mahali hapa ni patakatifu. Toa viatu. Mahali hapa sio ndani ya moyo wako. Mahali. Kwa hiyo kuna mahali panaweza pakawa patakatifu kabisa. Na mimi natamani Watanzania wenzangu ninyi mnaonifuatilia katika Facebook na kila mtu anayenifuatilia katika njia ya radio, nia yangu na tamaa yangu moyoni ni kumuona Baba yetu wa mbinguni akitawala katika nchi yetu kabisa. Kwa nini tusifanye nchi yetu kuwa kama nchi ya Israeli ambayo Mungu anasema ni nchi takatifu? Kwa nini nafikiri sisi hatuwezi kuifanya kuwa nchi hii takatifu? Tunaoweza kabisa kufanya nchi yetu kuwa takatifu, lakini lazima kila mtoto wa Mungu ajue kabisa kwamba upo uwezekano wa nchi kufanywa takatifu. Na nchi ikifanywa takatifu, maana yake Mungu anakaa mahali hapo palipo patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sioni Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikiliza niwaambie. Kama leo hii hatujui
ya kwamba Mungu anakaa mahali pasifagani. Kuona mkono wa Mungu kwenye maeneo ya kwetu ni shida sana. Na hata tukiomba kujibiwa inakuwa ni shida sana. Nitaomba mfano. Mungu anakaa mahali palipo safi sana. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 11 na 14 utaona kabisa Mungu anatufundisha hapa kikawaida. Yaani hapa nataka niende tu kikawaida. Yaani sizungumzii kiroho. Nazungumza kikawaida, usafi wa kikawaida. Eh, kuna usafi wa aina mbili. Eh, kuna kwanza nizungumze hivi na kichwa. Unaposoma Biblia unaona usafi wa aina zifuatazo. Kuna usafi wa rohoni. Kuna usafi wa kwenye nafsi. Kuna usafi wa kwenye mwili. Kuna usafi wa kwenye mazingira. Biblia inataja yote. Sina mpango wa kufundisha hilo somo. Lakini kama tunajifunza leo habari za usafi wa mtu anatakiwa aweje safi. Biblia inazungumza kuna usafi wa rohoni. Kuna usafi wa nafsi yako. Kuna usafi wa mwili. Kuna usafi wa mazingira unaoishi. Kuna usafi wa nne umetajwa kwenye Biblia. Sasa angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 11 mpaka 14. Kama tunataka Mungu aje maeneo ya kwetu, lazima tumtengenezee mazingira. Yaani lazima tutengeneze mazingira ya kumvutia kuja mahali hapo. Anasema hivi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 11 na 14 anasema. Lakini na iwe ikaribia hapo jioni, yeye ataoga maji. Na jua likisha kuchwa ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje. Nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako. Napo utamapo nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kitokacho. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwa kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukwacha. Hapa sizungumzii kituo cha mwili wako, nazungumzia mazingira. Mungu anazungumza na wana wa Israeli hapa, au walikuwa jangwani kipindi hicho. Kuna kule jangwani walikuwa wanaenda wanajisaidia ovyo ovyo, haja ndogo na haja kubwa. Mungu alipoangalia akagundua hao watoto wachafu, kile kituo sio kisafi. Hapa anazungumza kitakatifu. Akaamua kuwapiga shule. Akawaambia, "Sikilizeni wanangu kuanzia leo." Kwani alianzisha kuchimba leo ni nani? Ni Mungu. Watu wengi wanafikiri Bwana afya. Sio Bwana afya. Alianzisha Mungu. Na Mungu akawaambia, "Kuanzia leo wanangu, kila mtu anapoenda huko nje kujisaidia haja ndogo au kubwa awe na kijembe." Anapoenda kwa utama, unafahamu kutoka utama, kuchuchumana, kutoa kikutokacho, umeshajua ni nini kinatoka. Ukienda kule ukishachimba, yani kabla hujajisaidia chimba, ukichimba jisaidie, ukijisaidia vukia. Kwa sababu mimi ninapokuja kwenye kituo, kituo maana yake nini? Mahali. Ninapokuja mahali unapoishi, nikikuta hicho kituo kuna uchafu uchafu, ninaondoka na kuacha. Sio mimi nimesema, Biblia inasema. Wapo wao waliza wapendwa. Kwa nini wanajisaidia ovyo ovyo leo? Kwa sababu hawajui. Unaona mtu anaenda haja ndogo. Wao wameshaenda vyoo vya kanisani. Vyoo vya kanisani ni ajabu kweli. Unakuta kimejengwa choo kizuri, lakini shimo liko pale. Lakini mtu kajisaidia haja kubwa hapo. Alafu anaimba kabisa. Usinipite mkono. Usinisikie. Anakojolea mti. Hivi amjaona? Mpaka hati serikali inaweka onyo. Naita kuchimba dawa. Mungu alishaona watu wanachimbaga dawa ovyo ovyo, ikabidi awapige shule kwamba kituo lazima kiwe nini? Kitakatifu. Hebu sema kitakatifu. Kumbe eneo linaanza kuwa takatifu. Alafu kama sio takatifu, Biblia inasema nini? Anaondoka na kutuacha. Sasa turudi. Twende kwa pole. Leo huu tumeshindwa kufunga hema kiwanjani pale. Na kwa sababu nimeambiwa mbalali kuna kipindupindu. Ukirudi kwa Mungu, kipindupindu chanzo chake ni nini? Manake eneo lenu. Yaani Mungu ana akili. Alivyonituma nenda kafundishe ile somo, alijua. Nakuta mpendo anaumwa kipindupindu. Hapo anza tukemea, kabla mkukemea, mnatubu kwanza. Mwanza mnatubu kwanza. Sioni mwambieza kwa mnatubu kwanza. Niseme nisiseme? Kama Mungu anazungumza habari ya vituo tu vyetu viwe visafi, viwe vitakatifu, umewahi fikiria kwa
nchi ya Tanzania kuanzia hiyo Dar es Salaam mnaisikia inaitwa Dar es Salaam, kuna watu wananifuatilia wako Dar es Salaam. Hiyo Dar es Salaam inanuka kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanafikiri Mungu anakaa hapa. Akae mwalimu. Ndio maana tunasema tunakutafuta Bwana. Kumbe Mungu tunaweza kumtengenezea mazingira ya mvuto akaje mwenyewe. Amjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unao uwezo wa kumtengenezea mvuto aje. Wala bila kumtafuta. Niwape mfano haya. Mimi naamini usafi ndio unaovutia na ndio unaotengeneza mvuto wa mtu afuatwe. Usafi. Kwa nini nasema uongo? Sioni nasema uongo. Ngoja nizungumze kweli. Sehemu ikiwa safi, watu wanapenda kuja. Sehemu ikiwa chafu, watu wapende kukaa. Kama wewe upende kukaa mahali pa chafu, Mungu je? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo nazungumza usafi wa kawaida. Sitaki kuingia kule ndani kiroho kwanza. Hata hii nayo ni kiroho kwa sababu maneno tuliyoambiwa ndio roho. Na hii ni kiroho. Lakini nazungumza usafi wa kawaida. Leo tu hii ngoja nizungumze na mabinti wote ambao mko mahali hapa hamjaolewa na mnataka Mungu awape waume. Unaweza ukakuta maombi yako hayajibiki si kwa sababu uombi. Ni kwa sababu tu kuna maeneo kuna kizuizi. Kizuizi chenyewe unajua ni nini? Ngoja nikufundishe hapa, nisiseme mengi. Unaweza kusema makatuna yamenitokana. Twende kitabu cha Rutu sura ile ya 3. Uone usafi huu wa kawaida tu unamfanya mtu avutiwe. Eh? Yaani usafi wa kawaida unamfanya mtu avutiwe na wewe. Angalia kitabu cha Rutu sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Kitabu cha Rutu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 unasema: Kisha Naomi akamwambia mkwewe, "Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi je, si yeye mbali yetu ambaye ulikuwa pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, sikiza point. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule ila atakapokwisha kula na kunywa. Nayo itakuwa wakati atakapolala utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie uifunue miguu yake ujilaze hapo, naye atakuambia utakalofanya." Akamwambia, "Haya yote unenayo mimi nitafanya." Ni wapi tu wasoma Biblia mnamfahamu Lutu. Lutu alikuwa ni mke ambaye aliolewa na wanaume wawili, watoto wa huyu mama anaitwa Naomi. Mkubwa alikufa. Katika mila na desturi za kipindi kile, akifa mkubwa au ndugu akifa, yule anayebaki pale ndugu anaoa yule mwanamke. Kwa hiyo alipokufa yule mkubwa, akaoa mdogo naye akafa. Biblia inafundisha huyu Lutu akawa anaishi na Naomi. Na alikuwa ni mjane, lakini mjane kijana. Alikuwa anaenda anashinda kwenye shamba la huyu ndugu anaitwa Boazi. Na Boazi katika mila na desturi za Wayahudi kipindi kile, yeye ndiye alikuwa mtu ambaye alipaswa kumooa yule mwanamke baada ya wale wawili kufa. Biblia inasema alikuwa anashinda kule shambani kila siku anaokota shahidi. Sasa siku moja akati ametoka kule amerudi nyumbani, huyo mama Naomi ana akili sana. Ikabidi amkalishe huyu mkwe wake aanze kuzungumza naye kiutu uzima. Akamuuliza swali, "Hivi anayepaswa kukuoa wewe ni nani? Si ni wewe Boazi ambaye unashinda kule shambani kwake?" Akasema ndio. Akamwambia, "Okay, sasa fanye hivi. Si yuko kule saizi kule ameshavuna kule, amekaa ametulia, si ndio?" "Ndio." Akamwambia, "Basi wewe oga." Sema oga. Oga. Simoni sema oga. Oga. Malaki alikuwa oga ndiye. Kama alikuwa anaoga, kwa nini aambiwe oga? Mimi mwalimu. Siwezi nikakwambia oga kama wewe umeoga. Kama hujaoga ndio nitakwambia oga. Akamwambia oga. Alafu unajua akamwambia la pili nini? Akamwambia ujipake mafuta. Maana yake alikuwa ajipakaji mafuta mtoto wa watu kajiziba. Ya. La pili akamwambia vaa nguo zako. Maana yake alikuwa ajui hata kupangilia nguo. Bwana Yesu asifiwe. Inua kichwa, inua kichwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen. Nakufundisha usafi. Unatengeneza mvuto. Akamwambia vaa nguo zako vizuri.
Ava. Ava na mwambie hivi. Uende kule kwa Boaz. Amepumzika sasa. Alipofika kule, kasomeni Biblia. Alipofika kule, Boaz akaona maono. Akamuona Lutu tofauti na Lutu anayeishi naye kule kila siku shambani. Na Boaz akamwoa huyu mwanamke anaitwa Lutu. Wakazaa mtoto anaitwa Yese. Yese akazaa mtoto anaitwa Daudi. Sasa hebu angalia, nakufundisha habari ya utakatifu au usafi. Usafi unamfanya mtu avutiwe na wewe. Eh? Hata leo hii wanawake wengi mko hapa mmeokoka, Yesu ni Bwana na mwongozo wa maisha yako. Ngoja leo niseme kidogo. Unaweza kukuta mwezo wa mume wangu hatulii nyumbani, mume wangu anipendi. Mume unajua sababu nini? Wewe fikiria wewe mwenyewe tu, uogi, uchani nywele, meno usugui. Yaani hata kuvaa nguo tu hujui. Wewe unafikiria mwanaume atakaa nyumbani anapiga pambio saa ngapi? Alafu tena mume mwenyewe uliye naye hajaokoka. Wewe unashikilia tenzi tu, naenda kujifunza na kuoga basi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnaelewa, Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume gani anakaa na mwanamke amvutie ambaye ni mchafu? Ngoja niwaulize wachache walioko humu ndani. Hivi unaweza kuvutiwa na mwanamke mchafu? Kwa baba, unakaa naye, unakaa nyumbani na mwanamke mchafu kweli? Leo ametikataa kabisa, anasema haiwezekani kabisa. Sindio? Haiwezekani. Hasa unakuta mama watu anajua kuomba tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Maji ni kituo cha polisi. Hapa tayari mafuta mtoto wa watu. Nywele acha nini? Anaenda mbinguni. Sawa, mbinguni ataenda. Lakini msikilize baba yako wa mbinguni. Anasema, akikukuta mchafu, anaondoka anakuacha. Kasomeni Biblia. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5, Biblia inasema hivi, ngoja nisome pia. Ili angalau kidogo kesho tukija hapa kila mtu ameoga. Haleluya. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Mimi inanishangaza. Eti nasikia kwenda kwa kipindi pindi. Kwa sababu gani? Hakuna utakatifu. Utakatifu upi? Unajua watu wengi wakisikia utakatifu ni mtu aliyejitenga na dhambi tu. Dhambi moja hapo ni nini? Ngoja nikusomee kama mmejitenga na Wagalatia sura 5. Twende ule mstari wa 16. Nitasoma mpaka ule mstari wa 21. Anasema hivi. Hebu nianzie wa 19 kwa ajili ya muda. Anasema, basi matendo ya mwili ni dhaidi. Sikiliza. Matendo ya mwili ni dhaidi. Ndio haya. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, alafu anasema uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya. Katika haya nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Umewahi kaa ukawaza? Na kama Biblia inafundisha wazi, inasema kitu kinachoitwa leo hii uchafu kinaweza kikawa ni sehemu inayozuia wewe kushinda kwenda mbinguni. Uchafu. Kinao kichwa.